Uganda lifestyle, we were Kubanga Mugo Villa, Zessal in a safe in the name team, had 28 years of coming. We can Kazibwe Bashir Mbazira. A Yaraviki de Kumukutu Mupia, over TV, Wagana Mason of Wanga Wezako, Lomuku of Tamari Minuti. Jibufu deko wiki ndoze wede mkulu ni yavayo na sulamu tawe na gamba haa sigena kundamu kuweleza kwa NBS ila watu na yavayo tuwali tuliao ne kumkuto kwa pokede radio fama kwa gena masu nukubanga weleza programu mwemi sana na uo nga inakwezi singazi wadeo tachazi weleza na haba nga inabu ya lekao nga wele suna kumoka. Habata wa singa balu uzanti oboli yao embeleni ya byabufuzi nti agenda byabufuzi nsongolo wacha apozechi asudewe milimu jino kuwanga agenda kwe simba huo loza Kawempe North jageno kuwanga ye simba. Na ye ate tuwabate tuli yao ngalabi kide mkuto kwa SK Mboga kwa STV nga weza program yali one on one. Ya tamale minundi kwa NBS. Kakati ya chuse mbu chuse linya. Na henge sawa zezimu. Na haba tuwewa mwa bakola chi. Okay. Aba jikola. Kazibwe Bashir Mbazira. Ne tamale minundi. Bajita sharp. Bajita sharp. Sharp talk. Sharp talk wa tamale minundi. Yes. Kakati program mpya jia akola. STV. Buatyo. Kazibwe wala bisi. Soka NBS wa gamba. Against the pursuing a political career. Yes. Aba tu gamba. And of course, many media is the same media yoka. Uganda is an open market. Chokola research is not business is all about. Unzo kutia saja wado for some time na ye. The business is yoga lokola mo ina sentezo. Market e chali wali umu Uganda. Limitation yeri eji? Capital. Na ye teri bali uo gama atuno yetu kilide. Muna kula plastic ya so kumana kwa Uganda. Mujamu plastic ingo ina capital you can make money. Wogenda mu diary ngoina sente zogenda mu poetry bwamu wogenda fishing na enti muzi ya inobu na fobu soka capital accumulation ya soka kuru mu Uganda soka timbiri ya tena wako juwa ya Uganda wada wabi beba mune ujango ina sente you can get new viewers notu wana waka deno vila wa amanyi niwe chiko zotia soka timbiri SK Mboga kakana chikula ini kalisa uwe kusigu ukulula na kongi kusigu ukulula. Ni tactic inebe itakolera. Watch tege ya badota TV. Abantu abakatongole bashaita mtawe, abe muchibi, abe muchibi bona basilani. Bachiko ba Madrid. Bona basilani nezo. Okuseku okula neba team nga inepo wa coach. Ne good players eso akuwangula. Nazo I managed to struggle inga in the first years. Paka yafuna ba light coaches ba manchini bani. So getting Kazibwe Bashir ina PD. Sigama ni pidi wa STV mufu, na pidi ya tatuki lide, wabatu funye, wachitegeida. Mufuna agashumba nona ni, godi sipani, ngayina wadiba gina bawa show. Nga pidi wa visimu lonji, oja going at the Delta way, sigama pidi wa Delta mbina ye. So kutuwa, ukula media mi Uganda, ino kule, that's why wamusa loewa na Kenya. Mwa ku national media, tunomulo msajia mna Kenya. Akule NTV na media group zone za national media mu Uganda. Yes. Itagofuna mtu omutuufu okubanga na ninge bye bintu. SK Mboga kwelanga mugagga kitegeza nti influence ze bano kubanga. Era Bashir aja kujja ku limbe musonya bichi. Echo ino kumanya salary ye zero zega seko. Mimo figeza ati ose musalary. Bashir alese kubanga gentleman. Yali ku Voice of Africa. Kyensinga okujukira gye yatandikira. Najja nabera ku Pale FM. Pale FM nasi wanagasike na kudamu kula chini. Kula mauli ya Uganda. Kula bikira kumukutu kwa radio wa TV. Na agenda na kula online. Jibaita Nice Radio. Na katie chalu wa chamani. Na vayo, actually chalu kwa ye. Na agenda kukukede fama. Weva kukukede fama. Kakati ya liku STV. NBS. Yoyo Kasibwe. Kwa alika msajja. Wakutambula. Wadukira. Amoliga Uganda atusha ino kuzibu. Chichangonyo kuhitinga climax. Ngato ina datongi na kudawansi. Wafu na midi yeta andika. Wachi teke. Wana Kenya chivatu kubisa. Buwa crossing line wakina ku TV indala. Uti hili nilewe ya South Africa. Ina ina kwa interview ya radio ni wizo. Radio ngachali mulamu. Radio ni inga presenter likuwa Burundi.
ninga atandikira burundi na upgrading apake. So crossing that line ngaba ala nikasajanti ya back from capital to BBC wao chitegeera gaitano yes jagamaru ya kutu defile siri ya genda yuru wa lady Big Brother ya mpushing yu jari so ofula Douglas akwale kwa MTV wao chitege wa Trace tucha ina mutawano kutu mtu wafuka wa amani atenga chaka lukwe ngako mbiye simbi kati wa TV na yompia wajira nga ina sente nga kitaina linja wao chitege ya so Bashir ya kudemo yu drop climax ya mida ya wanizuda TV sinji njeni TV na NBS Ano kandao neto lole Kasobila kweze bide wo tuse kukomeliru Obo ina kukawasi Obo kufamba ulili Kalibashu ya semuko Mbia viewership na vichi Na uwa mbiesi mbia linye Unamufula jakuli mati ya mudolo wa senti na vichi Chino chimu gatako mpotiko kari ya Patiko kaya Bashir ulide Ngali ya fiteji kupipo power Kwa vude ku media zezamani, zoro za ntizibadi, zina chesoro muga tako mbubu shiwa. Chimukoli ya mikoza wa afinye ndoza, ndichamu jiri maybe, lakwa deli state yondi itiledi yo, ate nono ndia, kula msate yao, siwa mfuwensinga, ugamuta mbili ya ino kogira, nchi hudi afinye simpa semu bandu. Sima nyi how true it is na ye, bawa nipa chuteo yu katikuwa miuli ya gamba, kanisa ya muga lukogira kumanyi ya gamba kweni mbiesi. Iba mafia mbe muga lukogira kwa. Kati chuma mkazi uya geze ni tamale miuli nga lukiribi. Ungare kazi waya funye mundo hindi poetiko waizi. Zii nishu kama ya mwede kwa deli state owned. Ukumanga kenezi na kuna vichi. Yuchi mpushinga samu ya mubantu. Mwoshi tegira. So, mbe ya poetiko waizi cha mtu tuwe samu ya. Mcha media, ngemi daiga na jikunyo nyundika. So, tukao, option ziwa bili retire. Obada wansi kwa TV ya taandika. Anaswa chime tinga chava dena choku. Kuhuke de fama ni ku NBS. Kuhuke de fama ndoza achayinayo kakarambi, achayinayo lunaku. Luwagina masuno kuweza. Achayina, awagina kukipinga following jabade na listenership. Kuhuke de kusane ku NBS viewership jabade na yu. Kaya mkose ni TV mpita andika kutana. TV mwana jizi wa mta andika. Zata andika njiji na hida, inzaita mwze itono. Mwuchi tege hida. Zekula masipaka TV za andisa. Nika jipushi nzi na hida still. Tinawa hitinga zaati. Sporti wibagala. So sita mkula TV mu Uganda, neja wazi nizibigi za so kawo. So asobila yu na ye, nilevi lao uwe ito kajari, kuba masaja mivule msaja wa amanya akula kubaba. Yani very vocal kwa hiko kwa NBS. Kali niti ya host na yesho yu wa mikawa jia mu Uganda. Uwe chitegira. So possibility uwe Bashir kubanga jasila nilayo. Wadene niti ye Bashir uwa niti ye go getter. Ayo ya shibaze maybe nga ina assumption ya gina kuangula akalulu kwa swali yako lwa gina kwa msuwezo buko shinga kwa mkampaini na agamba why tuma niya nariske mga atene iti lala eno jali Bashir uja eto soko kwa mlunyi tiwa awasaidichi mwuchi tegida manamuli ya manji baiza wali kumikuto ya jimu basi vidwe mimo ya nga batipopo wali yada soko gandhi batipopo wa Professionally, mwango ulikumpewe ukola. Mwena itoja kujango ya maraga tukuba bintu. Kujango uva kumpewe ugera vya kulachi. Ajina mkanda agenu kwezi mbeo kawembe south. Kumpewe ayugera vya ina kuongera. No. Iye nwachi kukarulisu wa imani. Uwako kumpewe ayina kuongera vya kulachi. Bili kumpewe. Wavako nga kulachi. Nga kuli bila. Mimu oida wala gati. Patiko mjuka kwa gila unti wapopawa. Kumpewa sinenda. Nivikuwa yuko social media na ulishimu. Social media wabikola. Bada social media wati ukulaga nduwa popa wa agamu. Shiba doishi mbanyi. Mwaspekti yu kipi ngomu moja akola. So nchijiducha. Sumeni machina mwafido mga. DSK mbuka dali nga. Asaidi nga ni government ya mgu yinzi. Simu manji nyo ni yuko sinenda vya ISM. Government ya mtete wa mgongo. Shoki izo vagana. So chukusha yuna. Mwaka iza kari ya nonji. Anei gandhi mdia Uganda nyagunye tuwa ukila imakisi. Mtia soko yungilei wala wana. Kale, yoyo Kazibwe Bashir mazira. Nchenda kunti, itana chali nze mtu wana kudambigiri. Yatenga kote ya watu banji. Ni ya watu una wakote na Bashir mbamanyi personali. Tukia soko yunga hizi full steps. Yoyo Kazibwe Bashir mazira. Watu mkuru ono. Alamika nkati alikuwa STV. Na ye, banji nyo. Abasu ndo kuwanga batambula. Na kuwanti ye, nizo kugamba chigambo chimunti ali successful. Chiti chenizo kugamba, chenizo kukakasa, ali successful, mjuna vya akola,
nebyakoze naye ate abantu abefaananyiza nga ye ba janemai tebafunye muki mu bikolwa bya kutambula wano noddanoddanodda wali naye waliwo janemani banjawulo so bya janemani nga gwasaba omulimu ne janemani anobeera successful kati obosaba busabi tosobola bbeera. Yes. Kutegeza nejo gendo ina limited powers. Bashiru agenda okujenga byagambi byagala okukola bibanyi. Njagala sawa bweti sagala mu bulango sagala muki. Niwo jenga gosabye. Aba kusako le junior wa Italy nokola naye. Kaje. Sio ne fafagana. Mwe bali kubanga mugobera.